Hello, karibu sana kwenye channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. So video ambayo iko chini ya video hii katika video zangu za YouTube ilionyesha jinsi gani ya kupromote video za YouTube kupitia Google Ads. Lakini na ndio maana umeona hawa viewers ambao nimewapata kwa haraka haraka, nimepata tu ndani ya one day. Na ndio maana hata duration average ni ndogo. Napoteza kuona. Sasa iko hivi. Kwa nini channel yako viewers wanashuka? Ni kwa nini inakuwapo hivyo? Kwa nini channel yako viewers wanashuka? Kitu cha kwanza tunatakiwa kufahamu kwamba hii ni mifumo ya YouTube iko tofauti. Kwanza tunaenda kwenye mifumo. Tukitoka hapo tutaangalia ni jinsi gani inaweza ukaweza kutatua hiyo shida ya kuhakikisha channel yako inaweza kupata viewers. Kama una contact mzuri lakini unashangaa kuna muda zinaenda zinashuka sana. Kuna mwezi unashuka sana, kuna mwezi unapanda. Sasa hii mifumo ya YouTube inaenda hivi. Mfano, kuna kipindi fulani nilikuwa napakia movie. Nataka nitolee mfano. Kuna kipindi nilikuwa napakia movie wakati naanza tu habari za YouTube. Nilijifunza kitu kimoja kwamba utakuta napakia video 10 za movie. Hizo video hazina viewers kabisa. Zinaweza zikakaa ndani ya mwezi mmoja viewers 20, 30, 40, 60. Mwezi unaofuata inapanda viewers na kufikia viewers kila video. Kwa hiyo kila video utakuta ina viewers 1000. Na inapanda, utakuta kila video itafikia viewers hadi 20,000, 15,000, 6,000, 7,000, 2,000. Unaona mambo? Kwa hiyo hipo hivyo, inabidi uzingatie kitu hicho. Nimeupload mwezi mmoja haina viewers. Mwezi uliofuata ndo nikaanza kupata viewers. Lakini pia kuna tabia nyingine ambayo nilikuwa naiona. Baada ya ule mwezi ambao unafuata nikawa nimepata viewers hadi kufikia viewers labda 100,000 kwa channel jumla, ndani ya miezi miwili nimetengeneza viewers 100,000, okay? Umeona? Baada ya kuisha sasa, baada ya kukamilisha viewers 100,000 utakuta na drop tena, narudi pale pale ambapo nilikuwa nimetoka kwenye viewers 20. Unaweza kukuta labda masaa 48 nilikuwa natengeneza viewers 6,000. Ya, unaweza kukuta labda kila masaa 48 nilikuwa natengeneza viewers 6,000 hadi 10,000. Lakini baada ya kudrop masaa 48 na kuja natengeneza viewers 1,000. Masaa 48 ina maana kwa siku viewers 500. Kwa hiyo hii ndio algorithm ya YouTube. Na njia nyingine ambayo unaweza kufanya video zako ziweze kupanda, kupakia mara kwa mara kwa siku. Ukiamua kupakia moja, fanya moja. Kwa siku kama 3, basi ziwe 3. Ukipakia hivi kila siku usichoke. Hata kama unaona upati viewers, hakikisha tu ile video zako watu wakitazama, basi unaweza kutazama dakika 1, dakika 2 na kuendelea. Kwa hiyo ukiona video yako umetazama dakika 1 umepata, dakika 2 umepata, dakika 4 ndio zaidi. Hakikisha hicho kitu. Kwa hiyo ukiona hivyo unapaswa tu kupakia video nyingi na zitizie pause. Hapo utaanza kuona zinatembea. Kwa hiyo kama vitu hivyo haupaswi, kama vitu hivyo huvifahamu, basi unaweza ukashangaa sana kuona channel yako inakosa viewers wanaenda down. Kwa hiyo nitaki kuzingatia vitu kama hivi. Na kitu kingine, kwa nini unadrop viewers? Unaweza kuona pata viewers kutokana na msimu. Tuchukulie mfano msimu, labda umetoa nyimbo fulani ama kuna skendo fulani inavuma akawa anapakia kuhusiana na ile habari. Baada ikishaisha ile habari lazima channel yako wafuatiliaji watapungua, ama viewers watapungua kwa sababu kile kitu kimeisha msimu. Kwa hiyo unahitaji uwe na contact ambazo zitaendana na msimu wote. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa misimu inabidi ukalili hili, lakini pia unatakiwa uwe na contact ambazo zitazunguka misimu yote zitakuwa zinaishi. Na ndio maana mimi kwenye channel yangu unaweza kuona ninapata viewers wachache video zingine, lakini napakia. Kwa mfano video hii
napakia kwa maana kwamba hii video itakuja kuishi, itakuja kukaa muda mrefu, miaka 5 hadi 10 hadi 20 itaweza kuja kukaraba hizi system za YouTube zipo zimepotea, lakini itakuja kukaa muda kama huo hapo. Kwa hiyo hii ndio njia nyingine ambayo unaweza ukamiss kuifanya na ikawa ikakupotezea wewe kuweza kudrop viewers na video zingatie. Kwa hiyo endapo kama utakutana na hili tatizo, unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa upitie video zako, uangalie watazamaji wanaangalia dakika ngapi, then utajua nini cha kufanya. Na uangalie viewers wako kimshale kinasimama kama kilivyosimama hichi hapa hichi. Kuna kama video zako kimshale kinasimama, basi ni hali nzuri ambayo unatakiwa kufanya ni kuendeleza kupakia mara kwa mara. Kwa hiyo viewers utapanda. Lakini pia unaweza kupakia mara kwa mara ukashangaa, mbona viewers hawapandi? Basi ujue labda hiyo niche kwa muda huo haina watazamaji. Lakini pia kwa nini, kwa mfano unaweza kukuta labda kitu changu kina viewers? Kwa nini? Kwa sababu kitu changu mimi kimebeba audience wengi. Kimebeba audience 1500 ya 1000 takriban 3000 ni audience wa movie. 2000 3000 tena naweza kusema ni audience wa DW. Okay, alafu 1011 ni audience wa zile short hizo kuna pakia kipindi fulani. Kwa hiyo hapa sasa siwezi kupata viewers. Kwa hiyo katika group ambayo nitapata viewers kwa haraka zaidi ni hili. Na naweza kusema katika 1011 tunaweza kusema 1000 wa how to make money online. Kwa hiyo nashindwa kupata viewers kwa sababu wa group uliobakia ni moja, la 1000 ni how to. Na ndio maana kipakia unaweza kukuta 500 tuseme tu 1000 ni how to. Unaweza kukuta viewers wanakuwa down kwa sababu viewers wa wengi wakubwa 10000 ni wa mambo ya habari, wanavutiwa na habari. Kwa hiyo kujumlisha na wale dada Swahili 1013 wanavutiwa na habari. Kwa hiyo ndio chanzo ambacho unaweza kuona labda kwamba channel yangu sipati viewers. Kwa hiyo mimi mwenyewe najua na najua content gani nitapata viewers najua. Kwa hiyo hizi ndizo tiki ambazo unatakiwa kuzingatia ili mradi kuweza kupata ama wewe kuweza kuhakikisha channel yako inapata viewers, ama usishangae kukutana na hizi mambo kaanza kustuka. Lakini yote kwa yote, kwa sababu mta subscribe kwenye channel hii, basi nitaendelea kutoa update kuhusiana na YouTube. Na nimeamua safari hii video za YouTube bandika bandua video za YouTube, trick mbalimbali tuweza kuelezeana, na huu ndio uwanja wetu wa maswali na majibu. Subscribe, comment, like, share. Asanteni sana.